kuzaliwa kwangu nilizaliwa mwaka wa 1925. Mimi hata sijui huko kwanza kibaya kwa. Unaona chama ni mimi ni mchawi nimewaroa. Na mimi nililia sana. Na message kwa Facebook group. Cousins wangu wakaanza kusema oh na mzee katika familia yanaua watoto wenzake. We had a priest who came round here and prayed for this house. He said there is an old woman there and she is the cause, she is the reason for all these problems. Wajua sasa tulikuwa tumesema tuwaite wale wao waje tukae tuzungumze. Lakini hawataki, wanataka huyo muombezi tu aje amwite. That's what they wanted. I'm going to go to the house.